Bwana Sifuna, Mheshimiwa Sifuna, as we prepare you for the future of Nairobi, ningependa kusema kwamba asante. Alafu nikija kwa Mheshimiwa Raila tena ya mwisho, I am here because of Raila. I live today because of Raila. If Raila was not there, I would not have the opportunity to be alive today. Raila and James Orengo saved my life. Kama hamjui mtajua leo. Baba saved me. Niongee kidogo ama? Baba saved me wakati nilikuwa na wawa na ile serikali ya wakatili. Ni baba aliyefanya kazi kubwa sana na niseme nisiseme. Baba na ubalozi wa Marekani. Wewe mtu anaitwa Smith Hempstone. They are the ones who rescued me from this country. Wakanipeleka ngambo. Wakati ya mauaji ya Dakari huko. Na mimi naona saa imeyoma, Madam Martha Karua, tunakupenda sana. Wale wote ambao walikuwa hapa nawapenda, lakini tutasema jambo moja tu. Kuleni GMO. Kuleni GMO. Wanaume wa mema titi. Mnasikia? Wangapi watachukua GMO? Kuleni GMO. Wa kina mama wamee ndevu. Serikali ya kikatili hatutaki. Siku hizi hatuki watu wanafutwa, wanaalikwa, wanafutwa, kesi zimeenda ngoo, watu wameenda ngoo, serikali imekuwa ya wizi, watu ambao wanateuliwa pia wamekuwa ni waizi. Kenya has become a land of thievery. Thank you very much. Ngoja, kuna jambo Raila alisema, yaani lazima tuweke mambo straight.